Tembeza na huko.
yako, upeleke na huko, angalie na huko, asalimiane huko. Hey, Tanzania to Lagos, I don't make you famous. Ah, DJ, DJ. Wapi, wati mupeleke asalimiane na huko. Wewe wenye walikuwa na safu chakula huko, apeane high five huko. Mupe high five. Maboys mwende mumusalimie. Aiwe. Yeah, haraka haraka musalimiane huko. Nini hili sasa? Salimia watu huko. Hey, mleteni harakisheni, mna waste time. Tunaenda na ndege ya saa 3 Amerika. Kiti yake hapa. Weka kiti hapa. Baada ya kusweat kaa hapo, leta mkono yako ije upilo, angalia mkono, angalia hapo, lala morota vile unataka, hata njia ni sehemu za morota. Saa zingine lala kulia, unasimama, simama kulia, ije meuma, unamdansia mpaka amke. Ije kwanza, unamdansia mpaka amke. Please, can you sleep? Monica, simama, DJ, DJ, kula. Monica, simama, tuse ya kusa sa. And here you are with me. I want to wish you all the best. May God bless you. May He grant you all your wishes. And I love you so much.